Mimi naitwa Daniel Eliuta Mwangiri, ni mkurugenzi wa Christian Plus Services, taasisi ya kiroho ambayo inafanya kazi na makanisa yote hapa nchini Tanzania. Ni kuzungumzia tamasha la muziki wa injili ambalo Christian Plus Services imeliandaa na itafanyika tarehe moja ya mwezi wa nne, siku ya Pasaka hapa Dodoma. Katika tamasha hilo tutakuwa na waimbaji mbalimbali, waimbaji wa ndani ya mkoa wa Dodoma, na tutakuwa na waimbaji watakaotoka nje ya mkoa wa Dodoma. Waimbaji ambao watakuwa wanatoka mkoani hapa ni pamoja na Verian Makabari, Daniel Mwanza, Jessica Nyange, Jane Lugano, Sharoni Mrisho, Eliuruma Timothy, Esther Malenda, Tony Mnyangulu, Frankie Masembo na wengine wengi ambao watakuwa wanatoka mkoa huu wa Dodoma. Lakini pia tamasha hili, kwa sababu Dodoma imekuwa ni eneo ambalo kwa muda mrefu sana halijapata burudani au halijaweza kupata mkusanyiko mkubwa wa watu wanaofanya kwa ajili ya nyimbo za injili, kwa hiyo tumeonelea pia tuweze kuwaleta watu kutoka nje ya mkoa wa Dodoma ambao tutakuwa nao siku hiyo, siku ya tamasha. Tutakuwa na mwimbaji maarufu kutoka Dar es Salaam anaitwa John Lisu. John Lisu atakuwepo siku hiyo, na mwimbaji huyu ni maarufu sana na ana aina yake ya kuimba. Yeye huwa anaimba live, Kiswahili sahihi kinasema mbashara. Atakuwa siku hiyo akiimba mbashara kwenye viwanja vya Jamhuri. Lakini tutakuwa na mtu mwingine kutoka Dar es Salaam anaitwa Ambwene Mwansongwe. Ambwene Mwansongwe tunamfahamu sana na anafahamika mno, atakuwepo siku hiyo. Lakini pia tunaye binti mdogo, huyu ni maarufu sana, anaitwa Miriam Chirwa. Yeye ameanza kuimba muda mrefu, na Watanzania na Wanadodoma mnamfahamu sana huyu binti. Lakini pia tunaye dada mwingine kutoka nje ya mkoa wa Dodoma anaitwa Ikupa Mwambenja, naye atakuwepo siku ya tukio, uwanja ule wa Jamhuri. Lakini pia tunaye dada mwingine anaitwa Salome Msungu, atakuwepo naye akiperform siku hiyo. Lakini tunaye kijana mwingine anaitwa Danesa. Danesa atakuwepo siku hiyo, naye anatokea ni Singida, anatokea Shinyanga. Kwa hiyo hii ndio listi ya waimbaji ambao tutakuwa nao siku hiyo ya tamasha la tarehe moja pale viwanja vya Jamhuri. Sambamba na hilo, tutakuwa na waimbaji wa kwaya. Kwaya mbalimbali zitakuwepo siku hiyo zikiimba kwenye hilo tamasha. Tumealika kwaya tofauti za ndani ya mkoa wa Dodoma. Tunayo kwaya ya Anglikana tumeialika, tunayo kwaya ya KKT Kanisa Kuu tumeialika, tunayo kwaya ya Wagogo Dodoma hapa ni kuna kabila la Wagogo, na ndio kabila maarufu sana. Kwa hiyo tumependelea pia tuweze kualika kwaya hiyo ili iweze kutoa au kuinjilisha kupitia uimbaji siku hiyo. Lakini pia tunayo kwaya PHM Makole itakuwepo siku hiyo kwenye hilo tukio letu. Tutakuwa na kwaya tofauti tofauti za hapa ndani ya mkoa wa Dodoma. Tamasha hili, kama nilivyotangulia kusema awali, ya kwamba litafanyika siku ya Pasaka ya tarehe moja katika viwanja vya Jamhuri Stadium. Jamhuri Stadium ni eneo ambalo linajulikana, Wanadodoma wengi tunalifahamu. Kwa hiyo kuanzia saa 7 kamili tutaanza tamasha letu pale Jamhuri Stadium, na waimbaji hao ambao nimewataja na hizo kwaya nilizozitaja zitakuwepo zikihudumu kwenye hilo tamasha siku hiyo ya tarehe moja. Na katika tamasha hili la muziki wa injili ambalo litafanyika pale Jamhuri Stadium kuanzia saa 7 mpaka 12 litakuwa na kiingilio. Na kiingilio hiki tumeweka kiingilio cha chini ili kila Mwanadodoma au kila Mkristo aweze kufika kwenye hilo eneo, lakini pia apate fursa na yeye kuburudika, aone pia ni sehemu
yeye ni sehemu ya kumshukuru Mungu wake, kwa sababu pia siku hiyo sisi kama Wakristo tunaazimisha kumbukumbu za kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ni sikukuu kubwa sana duniani. Sikukuu ambayo kila mtu anafurahi, kwa sababu tendo la kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni tendo la kihistoria duniani, kwa sababu kufufuka kwa Yesu kulitupatia sisi wanadamu ukombozi. Sisi Wakristo tunaamini kwa Yesu Kristo kuja duniani, kuishi, kufa na kufufuka, lengo lilikuwa ni kwa ajili ya kutukomboa sisi wanadamu. Kwa hiyo tumeweka kiingilio kidogo ambacho kitamwezesha kila Mkristo akafurahi siku hii na akashangilie kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kiingilio tumeweka kwa watu wazima shilingi 5,000, watoto shilingi 4,000, na jukwaa kuu tumeweka shilingi 8,000. Watu wazima ni shilingi 5,000, watoto ni shilingi 4,000, na jukwaa kuu ni shilingi 8,000. Waimbaji hao wote ambao tumewataja ndani ya mkoa wa Dodoma, nje ya mkoa wa Dodoma, na kwaya mbalimbali zitakuwepo zikitoa huduma hiyo ya uimbaji. Lakini pia tunawatambua watoto na tunawathamini sana watoto. Kama taifa la kesho, lazima tupandikize kitu kwao, ili ya kwamba sisi ambao tunaendelea kukua na wazee na watu wengine tuache hichi kitu ambacho tunakiandaa, au kitu ambacho kiko ndani yetu katika mikono salama kwa watoto ambao tutakuwa tumewatengenezea msingi. Kwa hiyo watoto chini ya miaka 5 tumeweka wao wataingia bure, lakini zawadi mbalimbali zitatolewa kwa watoto hao. Kwa hiyo ni wasihi sana wanadodoma, wazazi wenye watoto kuanzia miaka 5 kushuka chini, tubebe watoto wetu tuje nao Jamhuri Stadium. Zawadi mbalimbali zitatolewa kwa watoto watakao kuja siku hiyo ya tukio. Lakini tutakapomaliza tamasha hilo pale viwanja vya Jamhuri, jioni tutakuwa tuna kitu kingine kinaitwa Gospel Music Party. Gospel Music Party hii itafanyika katika ukumbi wa LAPF pale mjini, gorofa ya 5. Wana ukumbi mkubwa LAPF ambao unaweza kuchukua watu wengi sana. Kwa hiyo tutafanya hilo tamasha letu jingine. Hatuliti tamasha kimsingi, tunasema ni party. Pale viwanja katika ukumbi ule wa LAPF. Sisi kama Wakristo na hasa wana Dodoma tunapaswa kufanya mapinduzi katika muziki wetu wa injili. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 15. Paulo anazungumza na Wakorinto kwa habari ya kuomba na kuimba. Anasema katika mstari wa 15b, nitaimba kwa roho na nitaimba kwa akili pia. Kwa hiyo sisi kama Christian Plus Services tumegundua ya kwamba ni lazima tuwe wabunifu katika mziki wetu wa injili, ili uweze kupenya kwa watu.